oh, grandmother of Shira anakuja anaanza kusema people walikula pesa yake. Watu wenye walikuwa wanachangia pesa wamefika mahali they are eating the money. It is very sad. Mtu ameamua amejitolea akuchangie. Yeah. Wewe hata ni grandmother mzee, you don't know anything about TikTok. Hujui kitu yoyote. Mm. After amekuchangia pesa ya bure, you are coming here unaanza kusema watu wenye walikuwa nakuchangia kuna pesa zenye wamekula. Mm. Kuna pesa zenye walikuitisha. Kuna pesa yenye Salasi aliachiana 40,000 anasema hakupewa. After the time that unamon, you are someone that you love amekufa. Unaweza amka tena asubuhi uende diani. That does really make sense. Wewe ni mtu mwenye unamon. 1 week hata ijaisha, ushakimbia, you are packing your things, you are going to diani. Ndio nakuuliza. Kama baku unasema ulipatiwa tu. Ndio nakuuliza. Na ukapatiwa tu nguo. Mwenye alimjukua ndiye alikuwa na makosa. Sawa. Mwenye alimjukua ndiye alikuwa na makosa. Unaona? Huyu mwenye alimjukua ana target pesa ya sosu chu. Kama jira angekufa, angechukua hiyo diani kwenda kusherekea. Kama angekufa. Niambia ukweli, alikuwa anajulikana. Mimi hata nilikuwa kushika mama ya zozo ya ajira. Kila tumemjua tu hivi hivi kwa TikTok na whatever. Mama zozo alikuwa anamjua. Wakati pesa ilikuwa pesa imepatikana ndio imeonekana hadi sasa sosa naye ameonekana. Bado watu wako kwa story ya Chira. The grandmother of Chira anasema hakuwa na pesa. Flood zinapeleka watu, yeye hajaona do. Hello guys, welcome to our YouTube channel. Thank you so much for the love. Thank you so much for the support. Nyinyi watu true sana. On our next episode, we want to talk about grandmother of Chira and Baba Talisha. Hizo vitu zinafanyika kwa mtandao, it's not good and it's not good. Manuan, waambie kwanza kitu ndio tuendelee. Karibu sana wenzetu. Tunawatambua na tunawapenda. Penye mnatufanyia kazi hata sisi tunawapenda kabisa kabisa kama wenzangu hapo Rosa zikiona wao wananijua tu kama Kameji, Manuan. Ukipenda utaniita Evanzo the Master. Subscribe kama tumeongea vizuri, subscribe, like and share. Okay, Manuan, tukiendelea, today I'm very disappointed na nasikia vibaya sana kusikia grandmother of Mama Chira or grandmother of Shira anakuja anaanza kusema people walikula pesa yake. Watu wenye walikuwa wanachangia pesa wamefika mahali they are eating the money. It is very sad. Mtu ameamua amejitolea akuchangie. Wewe hata ni grandmother mzee, you don't know anything about TikTok. Hujui kitu yoyote. After amekuchangia pesa ya bure, you are coming here unaanza kusema watu wenye walikuwa wanakuchangia kuna pesa zenye wamekula. Kuna pesa zenye walikuitisha. Kuna pesa yenye Salasi aliachiana 40,000 anasema hakupewa. Do you think that is very good? Unaanza kusema sandi, unaanza kushuku, unaanza kusema what's wrong with the grandmother of Chira? It's very bad. Ni sawa? Unajua utaweza kuwa maade hayuko vibaya, unaona? Mata hayuko vibaya. Sio njaa. Hebu nikuulize, wenye walikuwa wamesimamia pesa ni akina nani na nani na nani? Mata anze kufuatilia hapo. Mata yako sawa. Mata kama hajaona pesa, mata yako sawa. Anataka kuona msandi ikiwa kwa meza, ajue ile pesa nilichangiwa ni hii. Niliona kwa ilikuwa imefika 8 million. Sasa kama mati ameanza imekuja jini paka imekuja 2 million. Mbona mata sikasirike? Baba Talisha alikuwa anasema hiyo pesa kuna ingine yenye walikata wakakata for matanga. Alikuwa anasema yeye alitoka ameachiwa madeni. Unaachiwaje madeni na uliachiwa 8 million? Anaanza kusema na the grandmother of Chira is saying that walimwachia madeni. After matanga kitu yenye wamemwachia ni madeni. Haya, juzi amepelekwa, amechukuliwa, akapelekwa mpaka Mombasa kuenda huko na jabo. Aende huko diani. Yeye alienda, anaanza kusema kitu yenye alipatiwa pekee na jabo ilikuwa tu ni sweta. Sweta na kuswim diani. Hakuna pesa hata yenye alipewa. So mimi Kenya naona huyo show ni pesa anaweka mbele. Waje nikwambie. Hata kama tuseme. Je, ngoja bwana. Mimi na support Mathe. Mathe mnamletea, mmeleta, mmefanya nini quotation na mmefanya nini kila kitu mahesabu mmefanya. Mmeambia Mathe kuna milioni 8. Baadaye sasa ile kwa matanga inaisha, mnaanza kusema tulitoa kwa hii milioni 8. Mbona matasi kasirike? Mimi na support Mathe. Hapana, mimi siwezi msupport. Kwa nini? Anachukua wa Kenya asaraid, unaona? Say right now we are dealing with serious issue. The grandmother of Chira, the reason why the money was contributed is because of the burial of Chira. Right now we are dealing with floods. Floods inapeleka watu Githurai, floods inapeleka watu Athi River. Unakuja you want another money. That is a strategy. Hebu nikuulize.
Mate, Mate miaka yake ya kuzuliwa kuchivinjali Mombasa imepita. Mbona wewe unachukua Mate? Ngoja. Huyu mwenye anachukua Mate kuchivinjali Mombasa, angepea Mate pesa kwa mkono, amwambie nunua maziwa. Tafadhali. Ni mzee pesa anafanyia nini? Nyumba hata ndio alikuwa amepanga anataka kutengenezewa. Sasa anakuja anasema pesa yako nayo hata hizi tosha kutengeneza nyumba. Anataka pesa kutoka. Wewe je, wewe nilikwambia hata mimi sasa hivi mimi ni mzee. Sijakubali mimi ni mzee. Unaona? Sijakubali mimi ni mzee. Kwa hivyo usiambie Mate ni mzee hataki pesa. Uzee yako sasa hivi umekufa hivi kuenda kwa jirani ndio unasema mimi ni mzee. Sawa? Kwa hivyo mwenye anachukua Mate vibaya. Sioni kama mimi madhe mimi nasema the grandmother of Chira, what you are doing is not good. You are taking Kenya for a ride. Wa Kenya si bank yenye the time that you see that the money na didimia 8 million is not pesa kidogo. It's a lot of money. Ni pesa mingi sana. Aliyesabu kwa hivi sikaonekana aliweka kwa account. Hiyo ndio swali tu aliweka kwa account. Bill ilifunguliwa. Mbona inasema? Mbona mnasema ati tena ilitumika kwa matanga? Akuambiwa unova matanga ikiisha hivi ndio mnasema mnatoa deduction, so the deduction inafanywa muonekane pesa imebaki ni ndio hii imebaki kutoka yote hiyo tulikuwa mmechanga kama 1500 mwambie 1500 ndio hii nyinyi mnaambia Mate milioni 10 ndio hii baadaye atakuwa masizi imetumika hivi imekuja milioni 2 au na mlimwambia kwa account yako na hii pesa acha nikwambie man one at the time that unamon you are someone that you love amekufa unaweza amka tena asubuhi uende diani. That does really make sense. Wewe ni mtu mwenye unamon. 1 week hata ijaisha, ushakimbia, you are packing your things, you are going to Diani. Ndio nakuuliza. Kama unasema ulipatiwa tu. Ndio nakuuliza. Na ukapatiwa tu nguo. Mwenye alimjukua ndiye alikuwa na makosa. Sawa? Mwenye alimjukua ndiye alikuwa na makosa. Unaona? Chuu huyu mwenye alimjukua ana target pesa ya soso chuu. Kama jira angekufa, angechukua hiyo Diani kwenda kusherekea. Kama angekufa. Niambie ukweli, alikuwa anajulikana. Mieta ni kwa kushika mama ya zozo ya Chira. Chira tumemjua tu hivi kwa TikTok na whatever. Mama zozo alikuwa anamjua. Wakati pesa ilikuwa pesa imepatikana ndio imeonekana hadi sasa zozo naye ameonekana. Ni kama sasa tukisema ule mzee wa Githeri. Wakati alienda kusimama kwa Githeri kupiga kura pale. Ulikuwa unamjua? Alienda kusimama kwa Githeri, alipata pesa yake ndio tukaanza kumwona jaji hizo. Kwa hivyo vitu zingine mwanze kuwekea zozo hadi makosa hivi nini na nini na nini. So angeambiwa wakati tumefanya matanga yote ili expenses tumefanya ya magari, matanga, whatever and what nini whatever ndio imepaki. Unaona sasa? Yeye mnamwambia soso mnamwambia kwa account yako una 10,000. Baadaye mna milioni 10. Baadaye mnakuja kumwambia ati imepaki milioni 2. Hiyo ni stress. Kwa taenda jivinjali Mombasa. Okay, mimi naweza sema hiyo story tumechoka nayo. Story of Chira and the grandmother of Chira and Baba Talisha, hiyo story inafaa iishe. Right now we are dealing with serious issue. Watu kuitumia as a ride is not good. Right now tuna deal na story za maana. People flood zinawapeleka. Bado watu wako kwa story ya Chira. The grandmother of Chira anasema hakuwa na pesa. Flood zinapeleka watu, yeye hajaona do. Unaona? So hiyo story inafaa iishe. We focus on serious thing. That is my opinion. Baba Talisha, Shosho na watu wenzake wenye mlichanga pesa, kaeni chini msolve your issue as big people. Muache, si tumechoka. In the online tumechoka kuwaona daily. Na daily mkifungua tu live mnaongelea about pesa. Baba Talisha, Chira, hiyo mambo inafaa iishe, iishe na iishe kabisa. That is my opinion. Haya. Ile kitu nitaongezea kwa Kenya. Kuna mambo hii ya ajira imetrend sana. Sijui ilianzia mwezi gani, eh? Kwani kama kulikuwa na issue hapa katikati, eh? Shira alituacha kiroho safi, eh? Yaani hata tuko na huzuni, hata mkitu sasa hivi mgeenda kuongea mambo ya Shira kama sisi watu wa TikTok na whatever, tuna tena mnajaribu kutu nini mnakumbusha mambo mengine baadaye. Made usizumbuliwe. Mimi nasema usumbuliwe. Kama wamekula pesa yako, simama na ukweli useme wamekula pesa yangu. Kwa hivyo Talisha, usiweze kuwekwa lawama, hebu ende muongee na Mate, hiyo mambo msuluhishe mumalize. Sisi wa Kenya tuzianze kusikia issues nyingi, tujue Shira alikufa kiroho safi na sisi tunakubali wa Kenya. Kila sisi tuko kwa hiyo mwendo. Mkiona tumeongea sawa, subscribe, like, share. Let's meet in our next episode. Until next time, game over.